Imagine juzi venye mlikuja hapa na Jendros. Kumbe ilikuwa trap ya Nyambeke. Wewe acha. Imagine alitupiga picha akapelekea Shivira kama kitoto kia class 1. Na kwani akona mama aje? Usiharibia mama jina. Bwana mna na yote. Na mbora hichi vichichu. Aha ke duita ta. Eh, aje tebio Hey, naona leo mama kupanga karamu round tu. Wacha tu nimwambie kwa mapema, mimi sitakupali kwa sababu mimi ndio group leader. No party after party. Wait at Paul to sianzane. Awiti. Naona ulipoa dose moja hivi ukatulia kirele kaisha. We, ebu tuede ijesi uni venye naeza kada ya manyangao hapa. Hey, naona mama kujifukusa kapra mjafukuswa bado. Ine mdome yako domaru tabaki kwa mtita na kazi wewe. Nini beba nini? Hey, wee. Tungo sisa hapo kwa steasi. Bad kama. Tiganya ndenge sivi. Tumanyo gocha, tuende tube kenya. Kurabu wango buwana. Tuna time hiyo nyama itapoa ya. Wacha ni harakisa. Harakisa ya. I, Camila Wanjera Cheke. Take thee, Crotus Theophilus Abom. Mm-hmm. As my lawfully wedded husband. Mm-hmm. So help me God. Repeat after me. I, Crotus Theophilus Abom the Third. I, Crotus Theophilus Abom the Third. Do take you, Camila Wanjera Chege Minji Minji, to be my lawfully wedded wife. So help me God. Now you're officially wedded, mm-hmm. Husband and wife. You can sign the affidavit. Thank you, brother. Yeah, thank you, brother. Congratulations! Congratulations! Kinyambegea. We! Mbona watu kama natushindanga na akili? Abitisi ni veterans. Manze makateluwa unguaro. Kagware is finest. Very fine. Jambi, tucheze kama sisi. Upre ya mantisi lazima tutafute venya toka kwenye bashipiri. Itabitu memseti venya rituseti. Unajua kuseti mtu lazima ikue ni kama mshumari 6 inch. Unajua saisi kwa jau. Kuhivu ndio nirudi lazima atoke. Ama tucho megoza Shifira. Guo tu mmoja enya napeda. Atasema ni accident na atasamehewa. Na tukichoma zote? Shifira siyo kichwa malengi hivyo. Chambi unakuanga na idea za maana maana. Nini? Nikaa mtoto amebeba akili yote sifikiri. Na huyu first lady mrembo anakaa familia. Mimi unaogresha? Yes, nilikuwa na kuile ile harusi ile bango. Of course it's me. Yeah? You know I have to show up for my neighbors, like a good neighbor shows up and some supporting. What's wrong with my eyes? Mbona sikuona urembo hii yote jamani? Don't worry. These things have been here like times in memorials. Lakini don't get twisted. Times in memorials like a red twenties, you know. It's okay, Rashida. Sijui kama tunaweza unaweza nipea namba zako tukutane mahali tu kule kadina hivi tukunywe ka wine. How about that? Haki wewe. Unasema namba? Na namba. Haki Shibira. Na je. Niende nichokore hita ya bathroom. Arafu ipige Shifira shock. Arafu tuseme Nyambegea. Unaonaje?
Hey, haikuwa kumua. Ilikuwa tu tufurushe nyambegea. Basi kuja na idea nyingine. Ama, niweke kitu kwa chakula waharishe. Si basi hii itamaanisha kila mtu kwa hii nyumba atakula. Uko ready kuendesha? Bidhi hii ni idea ujinga. Yana hata kuniambia kuna kitu tatu tunaweza fanya na hiyo chakula. Hapo kwa chakula itakuwa ngumu kumshika. Juu kanajua kupika. Wana venye kanakuwa careless. Hehe. Sio chakula ni agari atakaa kuna pesa zimeachwa hapa. Sipengine anaibiaga shifira. Na tujui. Sina kwambia. Wacha tuone ni pesa gapi za shifira zimekuwa zikiibiwa hapa. Awiti. Yota kuna benyabegia kuna kitu yote yuficha. Kama nini juu sijui. Unataka kuniambia tukienda kwa hiyo bedroom yake atapata bagi ama kitu kingine. Jambi. Unajua hiyo kini ya mlango ya mbele? Tumeshika panya. Sikuelewi. Tumeshika panya. Kikiti kanyo. Nekisai walungu. Hapo. Sawa. Nice. Tello. Yes, ma. Asante. I have loved everything. Yes. Arusi imekuwa short and sweet. Very simple na nimekuwa motivated. Yeah. Unajua ukiyakaa chini ukiangalia, the most important thing ni sherehe. Exactly. Yes. Sasa, ule best lady ni... Ule mama, huyo ni jirani yangu. Yeah, that's my neighbor. Oh. In fact, she moved in after I moved in, so she's just a common neighbor. Yes. Kuna venye naweza ku... Tembea huko. Bwana, usiniambie unamezea huyu mama mate. Ona huyu mama ameweka wig kwa nywele na akapaka rangi kwa mdomo. Usiniambie wig imetoka France. France gani? Huyu mama anaenda kwa soko huko anachukua wig, anaosha ndio anavaa kwa kichwa. What do you mean? She appears everywhere kwa occasion na hii wig. She is known for wearing that wig. Hiyo wig ni chafu, like brother, what is wrong with you? Eh? What happened to you? Na leo, umeamua aje kujianika hapa nje kama mtumba siku ya soko. Na leo uko na discipline bwana, yani mpaka mdomo umefunga na chawi. Ungekuwa unafunga hivi mdomo, kaangwari tungekuwa tumesaidika sana. Anyway, wewe zina hapa. Shinsaidia kifungua hapa nifungue. Nyambegea, unuzaje niacha hapa na umefunga mlango, umeenda kujibamba. Awiti. Sili nikuacha hapa nani nikitoka? Na unajua uzuri hii kifuri uwezi funga ukiwa nje na simu uko na kifungua alafu unasema anga ni mimi ndo nimefunga. Kwa hivyo hiyo mlango ilijifunga? Awiti, hata wewe unachora simu uko na kifungua ndio ufunge hii kifuri. Alafu na wewe nilikuacha hapa ndani si sio unajaribu kusema mimi ndo nimefunga sio mimi ndo nilifunga awiti. Unajaribu kusema nini sasa? Wewe nipatie kifungua mimi niingie kwa nyumba. Niambie acha nikwambie kitu moja. Si vizuri unaenda kwenye Hata ndio shivira nakuja. Wacha tungoje kuona movie ya ungu wa roho. Yaani hauitu maamua kuniseti. Na kuseti kwani wewe ni matri. Baada ya kushivira. Inayo kama ni wero kama inkometi mumeaguka mtihani furets. Furets. Hata hakuna smells. Wacha nyamegea kuambia Kenya amefanya. Madam, kusema ukweli wakati ambapo ulitoka hapa, pia mimi nilitoka nikifuatilia nikienda madukani, yani chiduka. Wakati ambapo nilifika huko kurudi, nikapata anga uitia amefunga mlango, alafu anasema anga ni mimi nimefunga na mimi sina kifunguo kusema ukweli. Atulifanya nini? Nitoa kidogo. Shivira acha nikuambie, Nyambegea alikufuana tu hivi venye ulitoka. Wakaenda kula nyama, sikia ananuka nyama. Akaniacha hapa peke yangu na amefunga mlango, hiyo ni poa kweli? Awitia ni nyabigine, hakuna kitu wikine muneza fanya amana. Running your mouth is, running your mouth is. Hamuoni mimi ni mashoka, it's in the evening, I only need to freshen up. Eh? Scripts and think over my rights. Sikerara za ujiga kama hizi. Misharati! Yes, madam. Uneza kuwa na kitu, uneza vuja na kifuri. Mbona nikose, madam. Nirata juizi, ngobabiri hapa zimiamu wa kutufugia ije. Aya.
Endeleeni na hii comedy yenu hata mjaita jina. Inaitwa nani? Ama mtai upload YouTube sikoje? Nakuuma sana. Shvira, punguza sauti. Unajua nimeshinda hapa mpaka ukishout. Kichwa yangu function. Hii itaacha kuuma kwa sababu hiyo kifuri sifuri na wakata mshahara nyinyi wote wawili. Ngoja. Mishahara tiarakisha.